Fiti sana. Niko salama. Niko salama. Na feel aje bro. Mimi niko poa. Hata nimekuwa na furaha sana. Juu game tuko nayo kesho. Unajua hapo nyuma tulicheza na police. Kweli. Kwanza game iliniboa sana. Siko jibambika vile ninajibambika kila siku. Hiyo game imeniboa. Lakini mimi niko sure game ya kesho tutawin. Eh. Mimi sana. Bro. Hey, yes. Chinja. Chinja huwa. Chinja. Chinja. Asante sana ndugu yangu. Kwaje leo? Niko poa. Lakini si poa sana. Juu ya ile kipigo tulipata hiyo game ya last. Lakini mnasikia hata bado tunaimba tu Gor Mahia police afungue njia. Police yaone inamaanisha sisi ndo bado tuko number 1. Yes. Hata kama walitupiga waliharibu ile Unbeaten. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio ugali lazima iive. Kikombe lazima tubebe. Sasa hii weekend tumewatarajia game nyingine. Yeah, hii wiki ni kama tumekuwa tempted na Gava. Government bwana, tuko na KDF derby. KDF derby. Iko pale kesho Saturday tarehe 10 uwanja ya Machakos. Na isitoshe wale police tulicheza nao kwa ile police hako stadium ndio wanafungua grao pale Machakos. Wanafungua na Posta Rangers. Sasa tena tutakuwa nao kwa uwanja. Unajua vile hatujazoea kucheza na bunduki hapo kando. Lakini lazima tieleweke. Juu Ulinzi tunawakaribisha nyumbani. Tukiwa kwao pale Ulinzi complex, unakumbuka? Ile siku yenye tulienda kuona hata kikombe ya England. Pale Carnival. Tuko nao, tulichukua point 3 kwao. Lakini hii game ya kesho hii atuwapatie nafasi. Hakuna. Bwana hakuna point nyingine inatoka nje ya boma. Hakuna. Hiyo ni clean sheet. Point 3 tumehesabu. Na KDF derby tutajua KDF original. Niko Galo defense forces. Kabisa ndugu yangu. Kabla tuende nyuma kwa game ya last. Yes. Game ya last tulipredict kwamba Gor tashinda 3. Yeah. Na Gor Mahia kapigwa 3. Ulikuwa na feel aje hiyo siku? Bwana siku feel vizuri. Kwa maana unajua vile coaches alikuwa amepanga squad. Bwana dakika 2-3 kama waja settle tushaeka bao. Unajua baadaye nilikuja kujiuliza what happened after hiyo. But fielding ndio ilikuwa mbaya kidogo. Tulibonga na coaches amesema tarekebisha. Lakini it was so painful. Another thing ilifanya hata hiyo win yao hawakubambika nayo. Ni walifungia mafans nje bwana. Imagine walifungia mafans nje. Hiyo quotation yao ya gate. Bwana tunaomba tu wapunguze. Bwana league ni yetu. Wacheni kujifanya ni kama mshabeba league. Mnapandisha hadi be. Lakini si bado tuliingia. Yeah. Jaluo ni nani? Jaluo ni Jaluo. Jaluo ni pesa. Ndio. Tuko na bro hapa, bro mambo. Poa. Unaitwa nani? Naitwa Brian. Aha. Yes. Game ya kesho unaonaje? Tutashinda. Ngapi? 2. 2-0. Eh. Hiyo ni kwa timu muhimu. Wewe prediction yako ya kesho? Prediction yangu unajua tukiwa kwao tuliwachapa moja tu. Nyumbani tutaongeza. Kijana wangu ashasema 2. 2 goals, 3 points. Clean sheet. Sirikal, team Kogalo. Prediction yako ya kesho Gor Mahia versus Ulinzi Stars? Ni hiyo hiyo tu, game itakuwa 2-0. Bao ni ya mapema. Asanteni sana guys, itakuwa amazing. Hallelujah.
Kano. Chinja. Oa. Chinja. Oa. Point 3 muhimu. Gor Mahia.